Safisi yake? Ona niwe toka kuona. Kai kwa ura fara ithukaga atia. No ne jegega. Kya jahera re ngari ino kido. Ai? Tutage okire au. Asa. Twagera riri. Ni ndio ndija gwe kunene oguo. No menya ni nyua kama hege sidani ni para. I. No aya mamweli. Sasa baba umekuwa brown. Mko wa supu? Hata wa mama wanajua. Hata sura yangu imechanga. Unakaa mrembo. Hata umeanza kunona. Oh, ni guko. Shop ilitengenezwa? Uliosha? Niliosha nikapanguza nini? Imetengenezwa yote mpaka nini? Stairs kwa kwenda hiyo. Imetengenezwa. Mwangi yako? Shasha baba. Sasa mam. Mwas! Hi daddy! Hi daddy! Unakapoa! Yeah, thank you! Onana smell! Chapo! Jam, nikura chapo! Auli nunuwa mpaka mitungi? Aki umekuwa mrembo? Kainuna kinya niwero hete? Eh, ni ukiri mbaya. Kwa sijipe stress. Hii shop, tumeili. Hii. Eno. Tumeili pa 6 months. Yeah. How are you? Kwa aje. Kenya ajiwa brayo. Sasa, eha Mwangi. Gayo. Eti kwega? Si ni kuzuri? Ni kuzuri. Kori kai kuku. Kuzuri kabisa unasikiaje? Kuri. Taini ore arohete. Nono ore arohete. Ego takara imekinya na kadiri kai wenya. Mwangi nyumba. Toka subuhi hizi. Mwangi nyumba. Na Ibrahim pia anapenda kazi hiyo. Jibu anaitwa na madam. Ndio hapo ndio transport yake. Sawa. Ni kalito. Lakini msitembezee chini. Kwanza imekuwa kai. Ni hata na shingo kwani mliaka aje. Kuna kitu kipo. Hapo rano ungeta. Tuhete onyo ndo wako makogwa hii. Special sheet. Ni ukaukaje nika gwikirwa hau mbere. Tabebania shika tubebanie. Shika njeri. Dekwa mama, dekwa mama, kwa mama Mwangi. Ore amwana dage kuo. Gai. Tu ni maji ya kogoa. Sasa baba. Umenona? Kenya juile aibu utwaridhi. Aibu utwaridhi. Hasa, unaona bila meza yako kunja mguu. Hebu inua juu kidogo kaya hata sio juu. Unaona? Tuta separate. Unaona? Unaona hata yeye ana smile. Anasikia ni kama kuma change. Miguu i separate? Aka, nikaso separate hizi miguu. Umekasongesha mwisho? Sasa kweli. Hasa, mwako kimo stella.
Ona hii ni kama safety belt. Ukifunga safety belt, unasikianga huko? Comfortable. Tight, eh, and then wezi anguka. So akimbia hii wezi anguka. Mm. Oh, hii inazungushwa huko. Eh, nataka nikuonyeshe vizuri. Ndiyo asisindange akiwa amekaa pale. Ni ya hii side, ukrosi hii huko. Ndona, ona age hiki ya resi, mtoto na furahingi. Ndona ite dego kena, akishipo na excitement, haezi ya muka. Unaona, alafu, sunona kama hii ni ndogo, una adjust, unasongesha. Ewe, wana tame change? We know matawita Mwangi. Leke ya maite. Ndona nama ye eha, Mungu atafuwa. Mwale ya tuka inere, nila idigo ikaraga nake. Ona, ite dego kwa utiliwe no tageru, tawe na raka. Utafanya kila kitu kupona. Na mwanawe tamaka nini ndio na niye kuagira. Niye kuagira in the name of Jesus. Unaona? Una adjust. Dela tilizikuwa madhali. Niye atakati. Na ha madhali ni kudrazite. Wajiniambia ati booking ni 200 jiwa. Kenya be edige. Kuika ati kuliha. Wabia book na magana meri. Nodhi abia. Madhali ni ku. Na nini? Eh, eni ugi arehire. Eh, ugi arehire. Asa kata ni kamutaitu. Eh, usimutaitu sana. Usimutaitu sana. Usimutaitu sana hii. Hii unaweza adjust mpaka mwisho hii na mtight. Si mtight tena sana. Si ni kama mshindi hii raka ona nige gutuma ikale thi. Alafu unaona mgongo itakuwa sisi. Anaweza anaweza nini? Mwangi utembee na balance ya kichwa. Ni na balance ya mtu by the way. No na dia kwa therapy. Magoro mama oka ikalera kai amestufa. Ikalera ale magoro mengu ikate. Ya juwe ta Mwangi toto yu toto anini agi ya gati. Amu ila gati. Mama toto. Toto. Babae. Sasa ukai chini. Ui gigo. Unajua haka na. Nika kwa mwote ita ginyo gigo. Ita drama. Wana gini wika na wena. Tika tight. Kaka kaku sapu. Tika nina kwa tiyo. Tika nina tight. Wana kwa kama nina tight. Kariko kaka. Kaka. Kaluz nyawa nyawa. Ata nak kabar dengan apa itu kita kita kaluzan ni. Kaluzan ni. No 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 ni sih kau ni cerita lagi kau gua. Ani kena ya. Ebu mau endes eh. Nak kaya muka ceria ya. Kaya apa? Dah nade. Dah kena wede kari gua. Mungkin dihado. Sasa haka. Kau bila nak kau bizuri aki. Oga cah. Rute ebu kau higodera. Iga kane kau higa budeki. Una fungu wah ebu endes. Wow. Oi, what's that? Oh, nasikia vizuri. Unake Mwangi traki. Unaona ni alake na Sasa haka unaweza muende na kwa barabara hivyo si lazima ubebe. They give okay, ndio okay moja hii yore. Ukaifira haka. Ukabalance kwa nini unamwe na huyu? Tuweke. Hivyo. Unaona? Chao. Ndio ndio tena mtu akudhaka hiki. Toto tuko wapi? Toto. Mwangi, angalia, angalia baba, angalia, angalia sinoizi. Sasa hizi ni wao, unaonezi mikono, akienda therapy, andi therapy ni, doka amuigalia kari na kedu wa hameza ini, tonwegozi ya sosorotu wako, akamutagi ya kedu. Unaona hii mkono hata iko sawa hii? Hata mina wana kama hii iko sawa. Right hand yake, ona right leg ni weko na di, nana right. Nona right yoke. Utaki! Utaki! Mugedhie duka, mugedhie ko, you're just comfortable. There is hope. Oh, we are done.
Ata hapa pako sawa by the way. Gutakire na heho. Eh huna. Kuja.